أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وحبيب رب العالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ما بعد leo persedili na darsi yatu darsi yatu leo raharba di wantu iko mtu ashara mizo kama mtu awalole yani de na saba na saba ume ngono watu mbao mtu islamu ashara mizo kama mtu alole ha mtu alike na saba wa hanzia za ndolo hiyo haram bado ushirone tena na wantu eliko mbao mtu ashara mizo wao sababu ka haukamba di mtu wa hamusa na mtu yuko mademu hamusi wa vanu pazima yu haramu kama ufanye ndolo na wai bada oro nese na kalteza wa mtu wangi yete namba wa mtu wao wawa sahara mizi wa asbabi ya ushemeji kuno shoka mba uwalole asbabi ya ushemeji kuno shoka mba uwalole wa mtu wa asbabi ya ushemeji yu didasi ya tuya leo bimana leo jarone wa mtu kama diwa haramizi wa haruwa ishari ya shallahu subhanahu wa tam bimana abode arba Qur'an ya Allah subhanahu wa ta'ala ile Qur'an ya Allah subhanahu wa ta'ala ya rami bi mana yuli sharia shamwizi subhanahu wa ta'ala remoja arba aya ile arba suratul nisa'i aya 23 baada a'udhu billahi minash shaitani rajim mwizingu ayesa ya aya ini mabakia mararo balbakia lumba sayesa wantu yuko mbade zinasaba za umakola zi mkwamba usualu la hanzia za sharia fatuzi yuko mba unruafanyi ususu wa uzi nzi na wantu wote na dhambili lo dhubwabura hana kamba walule tena chiyo yuko kamba walule yu haram walifumbula vile mba wawo sahara mizu wa wantu wawo wa asbabi ya ukamba ule mtu ule au wantu wawo ule asbabi kama benu mzadze ule ahamusa au benu ule ahamusa au ahamusa sina na mwana mtu mshe ama Musa wa mbimana mamusu wa banu batima na wai mbole teo timzata hawa zabi aha Musa bada wapote na ifufulararu lai saharba enan badi wa ntuyuka mbadi wa haramizu wa ushemeji kuno juwa mbaka uwa lole yani zoni zihukuma za Allah subhanahu wa ta'ala aya iluwa wa suratu nisai aya ya ishirini na nantaru ane 23 verse harba aya yu بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بس مزين سبحانه وتعالى عيسى هنا منين با حرمت عليكم أمهاتكم دو ماما دو هارن لمبس حرام يزوك مامو فين دولنا واو مو على لهن زيز الشريعة وبناتكم نوى نوى يس نمس حرام يد محرم يو حرام كم با حرام مجلا يو كم با مو على له ولا يو مو أجزاء وأخواتكم محرم متسين نمس حرام يد زواتنا ولا نيانو أن تواش يو كم با مو على له يو حرام wa akhwatukum na wananyanyo wantu washi kama hiyo haram kama mwali wa ammatukum na wananyahe wantu washi wa babanyo mwanyao babaho na mwananyahe mtu mshe hiyo haram kama umlole mwanyao ole wa mwananyahe wa mbabahe wa mbaba ba wa mbabaho wa khalatukum na mwanyamzazaho ana mwanyahe mtu mshe khalatu ni mwanyahe wa mahu mtu mshe hiyo haram sana kama wantu kamba mtu awalole yu haramu arba idini yatu ya shuhu salam badafo mengoni wantu kamba duwa ramizo sina wabanatu l-akhi wabanatu l-ukhuti wabaa wabanatu lai wanantuwashi wa mwananyahu mtu baba kunojo kamba uwalole wanantuwashi wa mwananyahu mtu baba awadzaya kunojo kamba uwalole wabanatu l-ukhuti na wanantuwashi wa mwananyahu mtu mshe kunojo kamba uwalole waore mwasibu wantuwa wansi piyo al-aqaribu ini wantu saba kalite saba zanada mba kuno shoka mba uwalole baada haruwa ayatina mwezingu subhanahu wa ta'ala isa ayatina mba haruwa wantu saba wasina wantu wa ili mba usharami mba kuno shoka mba uwalole wa ummahatukum alati aratuanakum na wamamanyu kama luwamwa musani luma sana nifadzwa la mwana umzazahe afuwa wazwala mwana ule mzaze kano shoka mba mamusa mwana ule mwana ule araya rengwanda ampara mzaze wangenda mamusa balo ule mtu ule ahamusa ule ule mzazaho ule sasana mzazaho ule
na bwenule kula mwana abwenule ama Musa wole wa wale wananyaho kuno shuka mba uwa lole bas mwezini subhanahu wa ta'ala yasema wa ummahatukum allati ardhanakum wa akhwatukum min ar-radha'a na wananyanyo wa hel jamso bimana wananyanyo wa ntu washe ilomba mwawani hauna nyawo chade sababu kama mjama Musa wa banu mamdate mzima Bala mwezi subhanahu wa ta'ala shayi sayi ayati na mbaba wanti yanata mwuzi mba msahara mizu mba kama kama mshimba mshimba mwalu wale wa ummahatu nisaikum na wa mama hewa wa mtu washe wanyo mtu lula mtu mshe wale mjatea mtu mshe le kuno joka mba mlo li harbanzi za sharia ya hana warabaibukum alati fi hujuru warabaibukum alati fi hujurikum min nisaikum na wanakambo wanyo ba wanakambo wanyo waro malagu wanyo wanyo ni mwale la wanakamkino shoko kwamba ulele mtu mshe ulele na mwana kaino ukiru wale wa ulele mtu mshe wale wanalo waparsa wale wale wanakambo waho katoma ulele mtu mshe shei aye itimiti ya waro mwamba alati dakhaltum bihina li wantoshe kwamba wanyo mtu baba mlale na wao shuntu ushe bimana ulele mtu mshe tumshe ule Ujo ulale na ishu ntuushe Bawa na hewa wa nali kuna ushu kamba Walole hanjeza sharia wana mtumu wana kambu wa hau kuna ushu kamba walole Ama laika ujo ule umjo ule mtumu ushu ule Kwa para rasamba uspari sana na wa usulale ule usulale na mtumu ushu ule Bimana ushu ule mtumu ushu ule kwa para samba ulale na mtumu ushu ule ishu ntuushe Ujo mjo mfari kishiana Havo utojua kama na nakao sio dalo le mwana utojua yundo dalo na mwana shenaika ula ulola mtu mshauri umpasa mba ana wana na uja usa ulale na mtu mshauri kama abu ya haramu kama ndo dalo le mtu mshauri ndo dalo le mwana wae mwa mtu mshauri fatule ndo ndo mzinge tena ketina hawara bawo dhambi ku bas Olu muode mukabala o shemeji banda wose na megon bantu ne mamwa ndo watu asharami zote na mbaka kuno jo kamba Wawa, kuno shu kamba walole Wahalailu abnaikum alladhina min aslamikum Na wantuwashe wawa na nyontu baba O baba unamwana mwana ule ndalo la mtumshe Wa mtumshe mwana haole kuno shu kamba umlele mtumshe mwana haole Yo haram Na wana wantuwashe wa wana wa mtu baba wanyo kuna kamno sho kama mshimloli wa mtu washe mloli wana wa mtu washe wao madama ilomba wana wa mtu baba wa walala mtu washe wao wala wa harba imizi ya tenga ya ho baba yu haram muzingu subhanahu wa ta'ala timize aya awronga bo antajmau bainal ukhtain na ukamba mtsanganye baina ya wananya weli mwalole Fatima na Hadija mumloli na wali wananya yutine haramu sibali dio ya haramu musharami dio bazungozo zo kazirelo razo kazifanyi siha illa ma qad salafa illa lilungu lomba isaifiri harbo zama za ushinga ngulomba za kufanyi siha harbo zama za ushinga bakojo lolam mwananya mzima mlola na mzima na mtumshe na mwananya mzima yo isaifiri harbo ushinga wasini bana mzingo yesa ba ina mzono ba aya mzingo akamiza inna allaha kana ghafurur rahim mzingo ay mwingi wa usamihi Izo za kwe girar vojinga rahima na wina trima na santima na pwereho na waruma wahe. Wawa ujo kamba jirege fete fete, ralete fete wa ntuwa nba al-akharibu bin nasabi. Wa ntuwa lomba wa karibifu na wa hanasaba bakuno ujo kamba uwa lole yu haramu kamba uwa lole. Tungi handa ni mzazahu. Mzazahu uza kuno ujo kamba mlole. Udwa handa. Mtuwa vili albintu loma na hawa mza kuno ujo kamba mlole. Walukhutu wararu li mwanyahu mtu mshekunu shoka umulole ima mwanyahu mtu mshele mtula fatima awa zalambali dole mwanyahu baho la mzaya au mzatahu la mzaya kuno shoka mba umulole mwanyahu uli mtu wararu mtu wane alama tuli mwanyahu wabaho mtu mshe kuno shoka mba umulole mwanyahu wabaho mtu mshe wala kuno shoka mba umzinge umulole tuya haram na umzinga lo dhambilo ku zaidi zaidi Al-khala tu mtu watano, unbakuno shoka mamlole Al-khala tu ni mwanyahe, wabba mwanyahe wa maho mtu mshe Kuno shoka mba umlole mwanyimana Mtu mea insa rwa kati mba Al-khala tu bimanzila til ummi mba Daraja ya mwanyahe wa maho, uli daraja ya maho Yuka daraja mdadzah, kuno shoka mamlole, uli mtu watano Mtu wa sita bintu l-akhi
mwana mtu mshwa mwanya mtu baba kuno shoka mba umlole wa bintu l'ukhuti na mwana mtu mshwa mwanya mtu mshwa kuno shoka mba umlole hudu wantu sabelo mba yo haramu kama mtu alole hukuma ya tuko madi alola azinga afanya hususu mzima vani hukuma ya ntini hukuma ya mtu ulo mbade ajalo la mtu mzima vani hukuma ya wae hula wafu mtu hula wafu tulo mbade a alula miharamu yahe arba hadithi ya boshura ya sahihi wa shana al-imamu al-hakimu yasamba man waka ala dhati maharamin faqtuluhu mtu aendelea miharamu yahe hukuma yahe wa hula wafu kumbe mtu huo lazima kama sishi tena lazima hula wafu madama yamba amlula umwana au amlula mwanya he au amlula mtazahe au amlula mwanya he wa mbahe au mwanya he wa mahe au mwana mwanya he au mwanya he hukuma he wa hula wafu kula mtu atafanya tabiayo mtume sahara bahadithi ya sahihi si wana al-imam al-hakim ba man waqa ala dhati mahramin faqtuluhu tukumali alula mwana wahe alula mihram yae wal hukuma yae wae hula wafu kweka anika ishi tena ba kwa nwe juu kwa hika juka mamtu alishwa sina ishi mana wapo wa rende mtu ala warbo binadamu wa rende hashinyama ulazimu hukuma ilazimu kamba awulawe artu hadisi ya ikirwan ba anijuzi ba mwana yelo ba wae aka ani aka pashi ya gari ala pakotu hadisi mba mba mwana mshe wa hae ali mwanyehe mtu mshe ani amrengia mwanyehe muhu mtu mme bimana wao nanya wele wantu washe ule mtu muhu ana mtu mme bimanyehe mtu mshe mtitunu amrengie mwanye mtu mme wa ma amrengie ule mtu mme wa mwanyehe ule balo ule mwananyehe mtu mme afanya ketita adamparsa mwanyehe mtitu la msaba kwa nitu ngoyi ifanya mbazo hadisi yoyani yukul hadisi yakul basi ule mengolwa marongozi ya mwanyahe mwanambe ya kumambia mamba mba mnaja ufa suku nchota wa mnaja u tupanaja wa suku nchota uwa mwananya mtu baba wa baba mzima na mzazi mzima ya mwambia mwanya wa mnaja utu shangibu ya mnaja unei wa suku nchota yani yudi maale lumba wanani wanata muhasile yabu lumba wantu kase yani kase shereswe dini ya Allah subhanahu wa ta'ala juwe miharamba bali miharamu hiyo kuna ushoka mamlole kuna ushoka mamlole mwanao mamlole mwanyao mamlole mwana mwanyao mamlole mwanao mamlole mwanyao wabaho hiyo haramu ndio mgonjwa madhambi ma sio mtu mwenye sababu hukuma ya mtu leo mtu yema alula miharamu yahe hukuma yahe man waqa ala dhati mahramin faqtuluhu na mwe mtu mwote wao hukuma lazima ula wafi das al aqarib bin nasabi ulomba wao karibi fu nasaba wani al ummu limzaze Mdata wa huza, au mdazili mbaba wa hapaka mlola awaporo ani, mdazili ima liya huda huza ya, na ule mbaba wa kamlola, huu mdazahu. Otoku na ushoka mba walo ni diwana. Wavili umanaho wa mdaya, umanaho ni mbaudu wa mda, uliku na ushoka mba mlole, yu haramu kamba mlole. Mtume sallallahu ala samasa, anisa mba, ani wawo umanadamu ula wawo fufu wala wa haramu mdazahu. Wa mitila wal fufu la lawa na lawa haram tazangu. Na umwana gunso jani mtze vale, umwana gunso le fufu la lawa na wami. Le fufu la lawa na wami. Mwana hoto jojo mtze le fufu la lawa na wawe. Suwa noko nojo mtze na mtume sallallahu wa nasema isa ayisa arvati timba. Laana Allahu nakeha juz'ihi. Alaaniwa mtu alula lfufu lahe. Alaaniwa mtu alula idamiyahe. Mtu alaaniwa. Laana Allahu nakeha juz'ihi. Ala niwa mtu kama di alola ilahi fufu. Wami fufu na lawa hamangu, na umwana gunzo mzaole fufu la lawa na wami. Nekaja sikuzu tirege mwana, wawo tingi harwa, watuli kumba ni wala ani. Tuwa hala u haramizu harwa, wantuli mba wanasaba, ala akaribu bin nasabi wa wawo haramizu hao. Ule mtazao, kuna ujo umlele mtazao, kuna ujo umlele mwanahu albintu, kuna ujo umlele mwanahu wa mtaya, kuna ujo umlele mwananya ulema mtuala vazima au wazala mbali. Mazama ule mba mtazao, mtazao ya mza au ni babaho ya mza baisha mza mbali kunojo kama umlole yu haramu bada otena wa mtu wani mba kunojo umro miha umlole harwe kurani ya haramiziwa ala ammatu ni mwanyehe wa babaho mtu mshe kunojo kama umlole wa yu haramu
mtu wa tano adkhalat li mwenyehe mtu mshe wa mzaza kuno shoka mba umlole mtu wa sita bintul akhi li mwana mtu mshe wa mwenyehe mtu baba mwenyehe ani mwana mtu mshe mwenyehe mtu baba au mwenyehe mtu baba ndano la mtu mshe ajawana basi wanawali wazara hule wale wanakuno shoka kuno shoka mba umlole mwana hule wa bintul ukhudi na wawana mtu wa mwana mtu mshe wa waa wa manya mtu mshe zina kuno shoka mba umlole mwana mtu mshe wa risomo aya vani aya ya Qur'an ya Isao risomo aya vani ba hurrimat alaykum ummahatukum liwa mama haram kama bwalole wa banatukum na wananyani na wananyumaza yu haram kama mwalole wa akhawatukum na wananyani wa mtu washe mwajola fatima wa mjola mbali yu haram kama mwalole wa ammatukum na wananyani wa mtu washe wa babanyo kuno shoka mba walole wa khalatukum na wananyani wa mtu washe wa mzazani kuno shoka mba walole banda abu antu wa banatul akhi na wana antu washi wa manyao kuno shoka mba walole wa banatul ukhuti na wana antu washi wa manyao mtu mche kuno shoka mba walole kuno shoka mba walole harbanzia za sharnia ama ukawana ka ufanya tuambia mbo ufanya hususu na wo mtu wo hukuma yae wei hula wafu sirigia tina aya haitha hangi ili pare redwe fete ini aya ilo harwa suratul nisai aya ishirini na ntaru 26 verse yani 23 verse harbai suratul nisai mwizim subhanahu wa ta'ala isa harbai eba hurrimata alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhuti ulu haramizwa ontu saba ontu fukari mba haramizwa harbo upandwe na saba yu haramu kwa mba walon bada warsi irisir seja harba albaki ala vili dilbaki ala vili mba yu wakaribifu harba huwa musi wa bimana wa musi wa vazima ule mzazi matala nile ule mzazi ajawu mwana ule mzazi ajafu lajimu mwana ule parse mtu ama muse ule mzazi ajawu mwana be kala mahima imu mwa musa ani ya ili mambili ya ikawasika ani kawasisi hadia ule mzazi ajawu mwana bevo amwade kana ushua ule mzazi ajawu mwana bevo amwade ukamba amamuse umwana ule lazimu ule lazimu ule mwana aparise mtu ukamba amamuse basi mwana ule mtu ule lazatujo ya amamuse almurdhi antu ni mtu kamili amatujo amamuse wale ule mzazahe Neka kula mtu kubadi ama ambulule ama Musa bali ule mwanenye wae mwana ule Musa bali Neka bulule ana wana acha zawana bali wa wajare ngwa za Musa wa bulule za Musa bali urendeha mwana urendeha mwana nyehe wae wana wa wana wa wana wa binule i aya leo yoyo harwa suratu nisa'i Allah subhanahu wa ta'ala yasema wa ummahatukum wa ummahatukum allati ardhanakum wa akhwatukum min ar-radha'a na wa mama nyi kwa madu wa mamusani ule mwana jwala mtaja ya shafu wa mwali kasiju wa kama mamuse barengwa mwanola rengwa bora mtu wa mamusa basi ule kwa madu wa mtaja la hamusa ule mtaja ho na mwana na wananya na wananya na wananya pia na ngwa na nyawa na ume na mtu baba na wana washe wa musa na mtaja ule bali wale na jao bali wana nyao Wokunosho kama ndo walole mwana ulele mbali amusi wala mtadze ule kunosho kama wale mwana wale wananyao yani kaina ukiru kama uje ndo wa musna baada wasena zitoko za harami zio harwa za handa harwa wantu saba wa handa ndani ndo go za harami zio na kunosho kama mfanyezo mtadze ule kama de ahamusa au mwananyao ndo ndo wa musi wa bazima na wao yani munuko kama de amusi mwana mtumsho ndo de amusi wala mtadze ule kama de ahamusa Sara mizwa na jantu ngulu mbali zahara mizwa wa harwa wa wahanda wani ba kuno jo kamba wa lole kuno jo mlole mtazo na Musa wala kuno jo ulole wa ye mwanamshe ulu kamba le amusi wa namtazo ulu kamba le aha Musa mwanamtume sallallahu alaihi wasallam ayesa rwa de ba yahrumu bin nasabi ma yahrumu bir radha yahrumu bin nasabi ma yahrumu bir radha yani izo zilozilomba lezi haramizo harba inasaba bakuno shoka bauzi fanyise harba inasaba yaho leto kwa kwa zi haramizo na jao harba mtu kwa bali ahamusa kuno shoka ba umfanyizo mtu ahamusa na mtu kwa bali mamusa bano wazima na wae mana wao na jao na nyao basi watu waili ba haram kuno shoka ba walole mtu ahamusa na mtu kwa ba wae na mtu kwa ba wae ni amuso wazima na wae
bala o sia ringere e sia ringi har man fufula raru fufula raru fufula lo lo ballo yo wakaribi mana wao wakaribifu haushemeji otumba wao wakaribifu harba ushemeji na ndumba wao wakaribifu harba ushemeji wa wanne limtazahe mamahe wa mtumshe wao kuna shoka kama mlo limamahe wa mtumshe wao odi ya hando yo haram kama uje kama omulole fatuzo jomba kama uje mzinge mamahe wa mtumshe yo haram umulole zeza sare yo haram yidi hando tungi aviri wa zawjatul ab wa zawjatul abi na babani na mtumshe wa babahe wa mtumshe mar mathalan ule babahe wa mtumshe wao ana mtumshe kulisho kama ondole ile mtumshe japo kana mtum baba yule cha baba yule na mfungua mtumshe ile kana shike ile ukirika basi yule babae wa mtumshe wa mtum wa babae wa mtum babae wa mtumshe wa tunaje yani yani babae wa mtumshe wao na ikana mtumshe na mdole cha mfungua kala hiyo haram kama ndo mdole mtumshe ule bado wote na hiyo haramu tena ukamba ndo ulole mtumshe wa mwana aho mwa mwana aho mwana aho ono ana mtumshe ndalo la mtumshe ule bala kwa shasha masha asham lishia mbranzi basi haram kama ndo ule mtumshe wa heule fatuzo kama ndo mzinge tena ndo ndo afanye ususu wao wao ki hao hawara na yose ni haram fufulane na mtumshe na mwana mtumshe wa mtumshe waho bimana ndo ule la mtumshe Mulomba samba mtumshele ana wana antu ashe awana wana mtumshe bali yo haram kama rumno le mwana mtumshe wale le le rumno baba nan kambo Sregi harba dalili ya Qur'an dalili ya Qur'an yanye sa dalili tongozo dalili ya harba ya Qur'an banda ile mbarono mba mtu wa Musa na mtumshe Musa wazima na kuno shoka mbamle ni haram بس ادلله سو حرب ازتون گوزنی زول نه بزو حرام ودي اي ني اي موزين سبحان الله تعالى شيطان اي سبان وربائبكم التي في حجورك وربائبكم التي في حجوركم من نسائكم التي دخلتم بهن فان لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل ان بني سرونو ان بني هادين بني سايسا دي وانن كامبو ولو ما قال ملغون هاني كما بنمو ويمول بعدمو الياو وانا واو wana wao mbamshamdala na wao na wamama wao wakalazimu hiyo haram kwamba mjemua mwalole hanjeza sharia nekeje mbaka mwamukshamdala mama wao bika mapara na wao shuntushe na mama wao mjomfarikishe na mama wao mtujua kama mtuani kesi na wewe kama mwalole wale wana tawrigi ambavi ondolola mtumshe ulola mtumshe tamfungidziwa be kwa poro para na mtumshe ule kwa poro para mamstala na mtumshe ule hanzia za shuntushe ujamjam fariki yesi na ujamjam mtalaki mtumshe le bioje ujao kwa sana ujao stahali mwana wahi madamu kwa poro la na wahi uislamu ame kusina kwa sala chokola tujua ula ndo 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 tujua ndo ndo fanya ndo na mwana madamu ni kwa poro para na na wahi le mtumshe ama na kwa jo para na mtumshe tabo kana siku nzima au rende haram mwana ule wala ni hama na kamboa ya hana babu harwal fubuli ilfubula vilitena wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum ilfubula vilide wana wantu washe ani de wantu washe wo wana wanyule ba wana wala harwa matenga nyale wa harwa mizi ya tenga imemana wo ndi wajaya wantu washe una mwana mwana ule ndalo la mtu mshe ba mwana ule ule wa ndi wa mtu ule mwana ile yani ile damu ya ho ndi wa mtu بس يو حرام كما رالو لمتمشوا لنا قوله ان دم فونغو متمشوا لنا ملي شي حرام كما ندو ملوله سيتي سيتم بيتا ما ايوا وربائبكم التي في حجوركم من نسائكم التي دخلتم بهن فان لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل ابنائكم من ندو انت واشه ووانا وانيو كما دي ولا وحرم ما دي ولا وحرم ما تينغا يانيو وان تجمعوا بين الاختين الا ما قد سلف وكنيون نانيو كما يحرم سنو كما متشانغاني بين يا انتواشي وانا نيا وايلي دومبا واو
walio na nyawe imma wazola na mtata mzima au wazola na baba mzima au wazola vazima kwamba ulole mwa ufanye ndolo na mzima ujofanye ndolo na avili yowi kaina ukiri yo haram ngoma tungo lomba zezo haramitiwa utujua kama sala mzima ule ashafu mzima ashafu shole ni avili ukiri dikana ukiri mba ulole mzima ule baada utujole na avili arwara kozima a yo haram ngoma tungo lomba zezo zibalitiwa tokozo islamu azibali mazizo kasina ani zo tinje baka bazifanyishie yani du aya qurani le bade de sa ani zo di miontu babo bo ontu saba wahanda ontu saba yin wala di harbe ina saba ontu saba handa le bo sara mi zumba kuno jo gamba walole wodi mbaba wodi mzaze wodi mwana ha wamza wodi mwanya wa mtu mshe wodi mwanya wa mwa wabba wa mtu mshe wodi mwanya wa mba wa mtu mshe wodi mwana mwanya wa mtu baba uli mwana mtumishi mwanja mtu baba na ule mwana mtumishi mwanja mtumishi wao bila de saba ya handa ama wavili wavili diwanu la waharu wa huamusiwa mtazi wa hamusa na mtu wa hamusiwa ba mtu lemba de aja hamusa tu bilidahi ahamusa uli mzazao na mwana kula mwana amusa na mzazi ule bale ule uli mwana nyao ama wantu wanne wa hiyo shemeji ummu zawja de mzazahe wa mtumishi wao mai wa mtumishi wao kuno joka mamulo li haram zawjatul abi mtumishi wa babahe wa mtumani mtaule ule mtumishi wa mbaba bi maana babahe wa mtumishi ana babahe wa mtumishi wao ana mtumishi ana kamfungwa kana juani haram kama ndomlole wa zawjatul ibn na umana na mtumishi wa umana wao uja mwana mbonu mwana wao ala walitenga lao kweli mwana wao yo haram kama ndolole mtumshe badani baja mfungua basi sio kama ndofanye hususu auto biambo wa bintu zauji na mwana mtumshe wa mparsa na mwana mtumshe wa mlola kama para namba kodi mpara na chuntu ushe kana kirimbo cho mlole mtum mwana mtumshe wa hewo basi sio kama ushe fanye hususu rali zani ba hukuma ya mtu kama alola wantu wani afanya wantu ni wali wa harami zuwa vani bakuno ujo kamba walole ujo ufanya bidia ndo mtu walola ujo ufanya ususu na wawo hukumaya mtu ula wafu manabu mtu ula wa harubayi sura yashi binadamu haure kia sena aya marangi nye sena ini aya Qur'ani di sharia sha Allah subhanahu wa ta'ala bakula mtu islamu mtu wako kutuwa ustuwa mtu islamu ujwe di sharia sha mwezi ngu ujwe mba vani bantongo lazimu ifai mantongo lima kalazimu kamba ifai mana leo bila safi shadid leo wantu wengi kamba mtani mtoko mwote zini wosula mwotongoza mafiti mwotongoza mwotongoza ilo anzaza muhimu na shinde sharia sha Allah subhanahu wa ta'ala na mtu ahalifu sharia sha mwezi ngu kasina mwotongoza kwenye zaidi ndo wana katele kama mwezi ngu subhanahu wa ta'ala nda mandibu amti harumoro wa jahannam baada ursali kiasina mashiteku ura yese mba ayarabu uzibore genji ralizete na baudu wantu kamba wawo haramu wa harami zwa julani wa nyume islamu kamba mje mwalole hanjeza sharia mtu wa handa hurimata alaikum ummahatukum harami zwa julani wa mamanyu wa mzaya wa mzayani wa mamaha uzaya wa mamanyu wa mzayani yu haramu kamba mwalole ula huzaya na mamaha ulika babaha kamlula jawukara ulika ani ulika kahuza kahuza biwi babaha kamlula wa unaja wa naitaraja ya mamaha wabanatuku msharami zwa tena na wana ntu washiwa kama mwaza kama mwalole wa akhwatuku msharami zwa tena na wana nyanyu ntu washe kama ni mwaza wala baba mzima na mzazi mzima au mwana wana nyanyu ntu washe wazwa la mbali bi wana nyanyu imma baba yu da awazaya au mzazi yu da awazaya msharami zwa kama mshe mwalole wa amatuku na wana nyanyu ntu baba wana nyanyu ntu washe wa babanyu manyahe wabahu mtu mshege wu mta wu na shawu kalazi mkamba usu mdo li haramu wa khalatukum na manyahe wa mtu mshe wa maho wananyahe wa mtu washi wa mamanyusina yu haramu kama mje mualole balabu wabanatu l-akhi na wana wa mtu washi wa manyahe wa mtu baba yu haramu kama uje walole wabanatu l-ukhti na wana wa mtu washi wa mananyahe wa mtu mshe kuno ujo kamba walole tauli mkabala wazina saba mkabala wa kama ni watu wa Musa wa mtu Hamusa na mtu kwende Amusa wa zima tena wa ummahatukum allati ardhanakum wa akhawatukum min ar-radha'a na wa mama nyu kama ni wa Musa ni watu mabile ya wa mama Musa ni ralizamba
mzazaye mwana unawafua au mzazaye mwali au kana ushoka kama mamuse mwana lare ngwada kula mtu wa mamusa ali mtu la mamusa ali mtu ninaje ule mzazaye na kakula mtu iko mwa akhwatukum min aradona na wana iko mwa wa musu wa bani mwenu ule mzazaye hamusa a musa sina wana wale wana wananyele wale wa musu fatima na wao wali wananyaho kwa sababu kama mwa usina tayi mtu mshewele bali umlole bala mwezi subhanahu wa taala Aje isatena harba upande wantu yuko madeli wa harba usheme jarba ushemeji mbakuna ushoka mbawale wantu waraba ibukum allati fi hujurikum min nisaikum na wananka mbuwanyo ilo mbawawo wa harba malagu yanyo wananka mbuwawo wa wantu washe wanyo ni wawadzaya anu wantu washe wanyo wadzaya wananka mbuwawo biwadza na wababa wangini ilomba wao allati dakhaltum bina ilomba wanyo ntu baba Musa mjami bimana mdala na wantu washe wale anjeza shuntu ushe nekawo mtu baba ndo harwa dago ndolo la mtu mshe ndo pasa mtu mshe ana mwana mtu mshe ne usa ulala na mtazae wale basho mlola anjeza sharia wao mwana ule li haramu kamba mlole bas fa in lam takunu dakhaltum bihinna nika iparo na mbakamani kama lale ani mlomure mlola ndo ashe alimfanya ndo na obe kama parana na oshu ndo ushe mbakisha tam jam jam sampushi ana mfariki shi ana mjo mfungwa mtu mshele wala kwa parana na wai japo kana siku nzima babo kaisi na wiko mtu jua kama ndo malole mwana huo au mwana malole wale wale wana wale hanzeza za sharia ile kaka kwa porola na mtu mshele wa mlola Mbole ti mwana huwa mzabule mwana nkambu bikuwa poro para na mtu mshe ule Tawayata tamjamjam fariki shiara mbo mula yedita imbali au Basi wawu kawasina uyuto konti mtu joku sujo ndo alole ule ule mwana ule Bala watena Wahalailu abnaikum aladhina minasudabikum Na uwantuwashe wawu wana wanyontu baba ilumba wana wawu wantuwashe wawu wana wawu wala aroma tenga bimana mwanaho mtu mtu baba ndalo la mtu mshe mba mwanaho ule ule mwanaho ala harba tenga lao ti mwanalo mbo unasibisho tu bule mwanawao ala harba tenga lao basi wana morde wa wanawao wantu washiwa wanao yo haramu kamje muombe yuka hukamba mje mlole wanawao yo haramu dame mbole mwanaho ala harba mbo watenga wao ala harba shuno shahudu wa mtoa wa antajmao baina lukhutaini na ukamba mje mtanganye baina ya mtu ya wananyawe don't mama wabazima au wanabaisha wale wananyawe bibahe amtahule ule mtahule kwamba ushowalole wasanganye wafanye ndolo walole wewe ili yote na hiyo haramu kama ifanywa na mtume sallallahu alaihi wasallam raisa hadithi bani ba hadithi hivi ribani ba mtume sallallahu alaihi wasallam anasema malunun man jama hadithi hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam anasema malunun man jama ma'ahu fi rahmi ukhtayn malunun man jama ma'ahu fi ukht yani malunun man jama ma'ahu fi rahmi ukhtayn ba'alani wa ila namwezi ngisimende ya mtu kamba de atanganya ya majiahi basmani imani yahe harba uzao ya wananya waili bimana urenge ulala mtu mshe mzima ushaulala mtu mshe mzima au ushaulala mtu mshe hunu mwananye ushaulala mtu mshe hunu ushomregera manje mzibole arendi hawara rani raisa bani ba leo bwana tamkamba andalo la harba dago baso tawa basale mbao tawa hujifari mbada golle piyo ale piyo ndo ashi wangu nyangu mzazi bwana kula mtu alovale piyo arege piyo anu manata morde wa parsa daraja shiri daraja shushinyama ungeda goni kimba ule mtu mshe waho mtu mshe wa mzima undo arenge yanguwa na nyehe wa mtu washe urenge na mtaze wa mtu mshe wale pio swazinga wa harbo ususo au tungo tuna tuna tini boso namba usalama pe mwezi subhanahu wa taala ani kiam simtu afanya to morde hiyo wo mtu morde wo mingoni wa mtu ngamba wao mamtini mamufsidin wo hukuma yao dinende namraisa hadithi wan bawo tu modde wo wai hula wafu bidu wakati zuko mwananza masuru milwa hukuma za shuje za shuislamu wai mtu wo modde wo hula wafu wani nika wale mtu ngiada ko ni ulola wale mtu washeli wale piji wale tiwa mtu msha wao dole kama diwa mlola be wana nyewa mtu msheli mi haramu yokuro zoko kwamba uwa lole kuro zoko kwamba uwa zinge
wahiwazinga abullu dhambi mi haramu ballu dhambi ku ani bani dhambi la uzinzi yani nini dini bani nini dina daraja nyingi basi mingoni bani dhambi la uzinzi la ususulu ballu ku ni kama uzinge urenge mza, urenge wanoni kwa badi wa haramizi wa bakuno shoka ba walole kuno shoka ba walole wantu wanu jao usuwa zinga usipanya ususu na wao lo dhambi ku bali kula dhambi yani lo lina idaraja yalo bas almuhim yani harbo itarsi lomba derasi murelo ras murelo mba almuharrimatu lo ntu kwa ntu kama mtu asharamizo mba kuno shoka ba walole harbanzia zasi za sharia fatuzo kamba uje wazinge ukifuski mosfanya ususu na wao basi watu wa alqarbu bin nasabi watu wale mbao kari wa karibifu na wao hana saba hafahami odi mbabu odi mzaze odi mwana iko madu mzaya odi mwanya mtu mshe odi mwanya odi mwanya odi mwanya mtu mshe wa babao odi mwanya mtu mshe wa mamao odi mwana mtu mshe wa mwanya mtu baba odi mwana mtu mshe wa mwanya mtu mshe unajua kamba wale ni haram balaozen al-aqarib bil-radani al-fufulavili diulomba wao karibifu na wao haukamba wa musiwa nyakule ahamusa na yule bali amusiwa pajima wale wale wana nyakunjo kunojo kamba walone yu haram rayani rais hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yahrumu bin-nasabi ma yahrumu bil-radai mbali tungo zaharamizo arba zinasaba lezo zaharamizo na jaule kama ni ahamusa kuno ujua kama umfanyezo wala kuno ujua ufanyezo mtu kama ni mamusu wa banu vazima kuno ujua mlole mfano kuno ujua kama mlole mtatole kama ni ahamusa wala kuno ujua ulole mtu kama ni mamusu wa banu vazima na wae wala kuno ujua kama uwazingi ukufanyo ususu na wawo bala wulfufula ilfufula bili kurwania aram bialo al-aqarbu bil-musahara liukwani liwakaribifu haushemeji ukaribifu wa harbo shemeji kunosho kama mlole mtu mzazahi wa mtu mshi waho wala kunosho kama umzinge umlole yu haramu umzinga sina baulo dhambiku zaidi zaidi kunosho kama ulo ulele mtu mshi wa mbaba bimana mbabahi wa mtu mshi waho wana mtu mshi na mfungua mtu mshi wa lau ule mbaba wa mtu msha ajafu kaiyo haram kwa mrolo ni mtu msha wahe ule mtu msha wa babahe kwa mtu msha waho bala wulhu ya yararu kuno shombani wararu haro shemeji makuno shoka mawali umlole ni mtu msha wa mwana wa mza mwana ho ba wa mwana la war wal tenga la wa mza ya mpakulu waho alula mtu mshe kuno jo yu haram kama ndo mlole mtu mshe wahe wo besha mwe mwanaho la chamrasi mtu mshe kuno jo kama ndo mlole fatuzo kama ndo mzinge tena lu yu ajali ndubo fsina rahana na uzinzi bala otena mekonba nitugu nitungu ya nini haramizu warfa shimeji mwana mtu mshe aliyo mba mwana mtu mshe no ndo lula mtu mshe mpasama mtu mshe li anamana mtu mshe awa anawana antua she bale mwana ule wale arendi mwana nkambo waho kalazi yani kai ukiruka mamlole mwana mtumshe wano mparsa na mtumshe wa mlola tena ukiruka madamelo hasharti lo kwamba uisawa wa mtumme uparana umjo ulala vazima na wale mtanzahi wa mwana ule baisha siku nzima ndo ulala vazima na mtanzahi wa mwana ule kunosho kwamba mlole ule mwana ama lekeje parana mbo ndo ulala mtumshe ule devu amlola kwa porola na jabu taajili siku nzima sio kwa porolo kwa poro kamba ulale na waye ata siku nzima ujomjom fariki shia na utojo kama ndo wale ule mwana wale utojo ndo wale kosina dhambi fala junaha alaikum kwa kama sina makosa ndi aya aurege aya ini aya ile wa suratu an-nisa aya 20 na ntaru sregi aya pare rizie ya ayamu isimu subhanahu wa ta'ala isamba wa ndu wantumi mba washaramizu mba kuno ujua mtu islamu umamino mwezingu wamino na mtu mwa wamino na sikia kama kuno ujua mba ulole wa ntuwani wasi bulavani wa ntu wa raru wa ntu saba mba wohar wa inasaba wa ntu wa ili wa ilu mba umamusi wani wa ulahamusa na ilu mba umamusi wa vazima wa ntu wa nilu mba wohar wa ushimeji kuna yu haramu kama uwa lole wa wafanya ndo ungia wapo uja uwa lola wa ndo leka akiri wa mtoto tisama mama thalani mana ba ani bak poroka haka hadisi ya igiri afriki
waporoka mtu atalula mtumshi atalula mtumshi hata wazana wana wakati uvili mwengi wazana wana wamkini wa zaidi ya wana wanne hata bale ule mwisoni mtume akosha shwemba ulamlola bale ule mwananyahe mwisoni la koja shwemba ulamlola bale ule mwananyahe babo babo kuma babo ntini alaso continue ndolo awazo jamenye ndolo na hukuma wako lazima ndolo wako lazima kaze kifu babo wawe ndolo lazima izia maana kana ana kama mtu wa Islamu kana zikaina ukiri kwamba asikontinue ndolo wala lazima ndolo ikaze kifu maana Islamu hawa hubali tabia mpaka na ukiri mbosu usimlo la mwananyahe madame lomba wajo subitsa mbaunu mwananyahe wao haramu kana wao ndolo usisizia babo wana babo tuka wa hondo ni wao ndolo lazima izie dawa lazima kama ndolo lazima izie babo basi wao ndio ngoa tukomba usara mizwa mtu sidam kazi mkomba usio swalola na huwa hiwalola ndio dhambi ndio leba ubatil ni kwa jo stress na usu naona uzizi na wao ba ndio dhambi ndio balo kumba rais abani hadithi ya mtu mbaya hadithi ya sahihi wa shiona al-imam al-hakim ba man waqa ala dhati mahram faqtuluhu ba mtu kwa aendelea fani wanui kwa ndio ni nasaba yake ontu wao hukuma yake wao hula wafu because when I said that I was in a shadow of the Bona, the Masurumilwa, and so come as Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbana atina fi dunya, hasanatan wa fi al-akhirati, hasanatan wa qina adhaban nar, Allahumma ati nufusana taqwaha, wa zakiha anta khairun man zakaha, anta waliyuha wa maulaha, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam, alhamdulillahi, rabbil alameen.